Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Ndege za kivita za Marekani za F-16 zimeanza kutumika katika vita huko nchini Ukraine, ambapo Urusi imesema imezidungua ndege hizo za F-16 za kutoka nchini Marekani. Kamanda wa jeshi la Urusi amesema ulinzi wa anga wa S-300 ulidungua ndege ya kivita ya Marekani ya F-16 iliyokuwa ikiendeshwa na Ukraine. Katika mahojiano yaliyorushwa na runinga ya Russia 1 mnamo siku ya jana Jumapili, kamanda huyo aliyetambuliwa kwa kibandiko cha Seva alimwambia mwandishi wa habari Vladimir Solovyov kwamba ndege hiyo ilitolewa na Marekani ilikuwa lengo la kuvutia zaidi ambalo kitengo chake kimekumbana nayo. Ndege hiyo ya F-16 ni miongoni mwa ndege kutoka nchini Marekani za hali ya juu ambazo zinatajwa kwamba sio rahisi kudunguliwa, lakini Urusi imesema imezidungua ndege hizo. Amesema mfumo huo wa ulinzi ulirusha makombora mawili kwa ndege ya F-16 ya kwanza iliharibu ndege na ya pili kutoa pigo la mwisho. Ilituchukua muda mwingi kujiandaa kwa operesheni hii. Tulikuwa tukifuatilia kwa kuitarajia. Adui alijivunia kwamba ndege hizi haziwezi kuharibika. Inavyoonekana zinaanguka kutoka angani kama ndege nyingine, Seva alisema. Hakusema ni lini tukio hilo limetokea. Ukraine ilianza kupokea ndege za F-16 mnamo Agosti mwaka 2024 na tangu wakati huo imethibitisha kupoteza ndege zake 4 katika mapigano. Hata hivyo, ndege za F-16 ni miongoni mwa ndege hatari mno katika mapigano na kwamba Ukraine iliziomba ndege hizo na wakati huu ikitarajia kwamba inahitaji ndege za F-35, lakini pia bado ndege hizo zina gharama kubwa mno. Hata hivyo, Ukraine wakati huu inaangalia juu ya ununuzi wa ndege 100 za Ufaransa, na kulingana na Business Insider, Kiev imepokea rasmi jeti 44 kati ya 87 zilizoahidiwa na wafadhili wake wa Ulaya. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio yanayoendelea huko nchini Ukraine katika vita kati ya Urusi na Ukraine, ambapo vita hivyo vimeingia katika mwaka wake wa 4 na Urusi inaendelea kuteka maeneo mbalimbali kwa kufanya mashambulizi. Na miongoni mwa taarifa ambazo zimeelezwa na vyombo mbalimbali vya habari, Urusi imefanya mashambulizi makubwa katika siku za hivi karibuni. Kwa mujibu wa taarifa, inaelezwa kwamba Urusi imeendelea kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali huko nchini Ukraine. Urusi imefanya shambulizi la anga usiku kucha dhidi ya Ukraine na kusababisha moto mkubwa katika moja ya wilaya katika jiji hilo la Ukraine, jeshi la nchi hiyo limeeleza. Timur Tachenko, mkuu wa utawala wa kijeshi wa Kiev, alisema kupitia Telegram kwamba vitengo vya ulinzi wa anga kwa Ukraine vilikuwa vikijaribu kuzima shambulizi hilo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.